We are ready. We have finished training, and that is our work. So what I can tell you is that on that day, come on the cheers. You know, when you are in a competition, anything can happen. So we are ready for anything. The way my colleague has said, tuko ready. Fans mkuje kwa wingi. Uwanja iko open. Usikae kwa nyumba ukisema una watch kwa TV. Haitakuwa mzuri. Kuja witness na macho yako. Maybe unataka kusalimia Umanyala kwa hapa hiyo siku utamsalimia. Unataka kupiga picha na Mura Umanyala. Just come and witness, we are here. Come and the cheers. So yesterday I posted something on my Facebook page to learn under 156. It's something I'm planning. Maybe before Olympics, I'll do something good. That's what I can promise you. Ready for the event. I'm just waiting for the day to lead so that we are ready to compete. And what I can say, come and witness what will happen on the stadium on that day. And my big target is to remain with my title. I don't want my title to go outside my country. That's my big target on that day. Yeah. Now, this will be your first 800 meter season. And maybe training, how is it? The training has been going well. I can't complain anything like injury. I'm well prepared. So hiyo siku ikifika kwa lesi huwa inakuanga sometimes ni kuchipanga kiakili, wote inakuanga ngumu, but ukiwa umefocus na umesema I'm targeting this one, utaiachieve ukiwa mind yako iko focused kwa hiyo kitu yenye unataka. So what I can encourage maybe to our fans, they come to witness us here at Nyayo, wasikae kwa nyumba kuwatch kwa TV. Let them come here at the stadium, they watch us, they witness everything. So we are ready for anything on that day. Yes. Baby Mbona Kukuno Classic, because they are every year Tare Kuna Diamond League, and most of the athletes actually when we start Kuna Diamond League, but we start to 800 meters. In Diamond League na hii Kipkeino, kwa Diamond League event sote unapatanga zinakuanga iyo, kwa hiyo event. Unaweza pata kama sahi wenye wanaenda China, hakuna 800 meter swimming, but I think for men itakuwa, but for women itakuwa. So ni advantage kwangu wakiwa na kimbio huko, pia mimi niko na event, at least na gauge mwili yangu imefikia wapi. That's how is it. Kama maybe kuna 1500 huko men ama women, nini men itakuwa ni ready, si itakuwa. So inaendanga ifo city tumepick. Wameangalia sile events zenye zitakuwa huko na zenye ziko hapa. Yeah.